ninakuombea vile Mungu alitumana wakati wa Chadrak Mesheka na Abednego akaweze kukusimamia Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kama kwa sababu neno lako linasema you are the same yesterday, today and forevermore. Vile ambavyo ulitumana wakati wa Chadrak Mesheka na Abednego, tumana kwa sababu ya huyu mama, tumana kwa sababu ya huyu kijana, tumana kwa sababu ya huyu mzee ambaye amewekwa katika tanuri ya moto, katika shimo la uharibifu, aharibiwe, asahaulike. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Lord, you are turning every situation ambayo imeashiriwa juu ya huyu mama around to change it in the mighty name of Jesus. Bwana ukaonekane, uwezo na neema yako ikaonekane in Jesus' name. Amen. May God bless you.